hapa kuambia hivi, na nataka mniangalie macho. Next year tunaweka pesa bilioni 50 kwa hazina ya hawa watu wafanyabiashara wa chini hawa, ili tuwapatie mkopo bila interest, bila security, ndio tuinue biashara ya kila mtu. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Ndio tuokoe hao watu wengi wamezama ndani ya CRB kwa sababu wamekopa fuliza, wamekopa kwa Shylock, na wengi wamekuwa blacklisted, na kila mtu hapa hawezi kufanya biashara. Tunakubaliana? Mimi nikisema hapa watu wameingia kwa CRB waweke mkono juu. Si hii mkutano nusu? Sasa unaona hii balaa tuko naye hapa. Kuna vile tunaweza kufanya biashara Kenya iende mbele kama hao watu wote hawezi kufanya chochote? Sijui kama tunaelewana, my friends. Tuko pamoja? Na vile vile mimi nawaambia, nyinyi ni wafugaji, na hapa Kajiado ni nchi ya wafugaji. Mimi nawaambia lazima tuweke pesa ya serikali kusaidia wakulima na wafugaji. Tuwapatie mbegu ya sawasawa ya mifugo yenu, na tuwapangie soko ya maziwa, na tupange soko ya nyama. Tuhakikishe ya kwamba kila mmoja wetu anaweza kuweka pesa kwa mfuko. Tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa LBC, wale mimi nashindana na wao kitendawili na wengine, wanatuambia ati wao wanataka kubadilisha katiba kwanza, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, sijui deputy prime minister, sijui prime minister gani. Mimi nimekuja kuwauliza nyinyi watu wa Kajiado, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama tubadilishe kwanza uchumi, tupange ajira ya hawa vijana? Mimi nawauliza jameni, si tungepanga kwanza tubadilishe uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu, na tupange biashara ya kila mtu hapa, kila mtu awe na pesa ya kuinua biashara yake, na tupange kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, na tuweke pesa kwa mfuko ya wakulima na wafugaji? Mnataka tubadilishe uchumi ama katiba? Ni uchumi ama katiba? Si tubadilishe uchumi? Wale wanakubaliana na mimi uchumi, nione. Jambo la pili, unajua hii uchumi, miaka hii yote tumeendesha uchumi model inaitwa trickle down, yani pesa kwa kampuni kubwa kule Nairobi na kwa wale watu wanajulikana, na wanangojea ati wewe ambaye hujulikani huko chini ati ungojee pengine siku moja ikakufikia. Mumengoja miaka 50, imewafikia? Ndio mimi nimesema safari hii hatuwezi kuendelea na model ya uchumi ambayo imefanya wachache wakawa matajiri na mamilioni kuwa maskini. Safari hii tunataka kubadilisha model ya uchumi, ili tubadilishe, badala ya kuanzia juu tuanzie na hapa chini. Mimi nauliza nyinyi watu wa LBC, nyinyi mnataka tuendelee kungojea ya juu atujui itafika lini, ama tubadilishe tuanze na hapa chini? Tuanze na hapa chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Tupange na hapa chini ndio tupange biashara yenu kwanza? Tuanze na hapa chini ndio tupange kilimo kwanza na ufugaji? Hebu nione wala wanasema tuanze na hapa chini. Yaani mnasema tuanze hapa bottom, eh? Hapa chini. Hapa bottom. Mahali watu jobless wako. Tupange kazi yao. Alafu tuende up. Yaani bottom alafu up. Yaani bottom up. Watu wa bottom up, nione watu wa bottom up, watu wa bottom up. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa watu wa Kajiado, mimi niko na swali moja ya mwisho. Sawa sawa? Mimi niko na swali moja ya mwisho. Hii mashindano tuko naye. Ngojea na wheelbarrow, my friend. Ngojea kidogo hapo. Salama. Sawa sawa. Mimi nawauliza hivi, watu wa LBC. Sawa sawa. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Hii mashindano iko hapa mbele. Si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo? Si mmoja alikuwa prime minister. Mwingine alikuwa vice president. Mwingine alikuwa deputy prime minister. Ngojea please. Sawa sawa. Sasa hawa watu mimi nashindana na wao. Si mimi ni deputy president saizi? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi,
Kwa sababu hii mashindano iko hapa mbele. Sio mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi. Mimi nauliza nyinyi. Mimi Deputy President William Ruto. Sawa sawa. Si mimi tumepanga na Uhuru Kenyatta tumejenga barabara. Hapa Kajiado tumejenga 300 kilometers. Pamoja na hii yenu ya hapa Imaroro. Si tumeunganisha stima. From 30,000 tumefika 140,000. So tumejenga TTI tatu ingine mpya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kajiado. Kazi ya hawa wengine hapa Kajiado iko wapi? Wewe wamepanga nini hapa Kajiado ikajengwa? Kuna kitu wamepanga? Kuna barabara walipanga ikajengwa? Kuna TTI college walipanga ikajengwa? Walipanga kuunganisha stima ikafanyika? Hawana kazi wamefanya.